Yes. Na vile unanicho changa si hakuna kitu unaogopa. Ai. Mimi hata naogopa nini mwanadamu. Eh? Hakuna kitu unaogopa. Mimi hakuna kitu unaogopa kitu. For real hakuna. Kitu moja tu hivi naogopa. Eh. Mungu. Sawa. Vitu vingine zote. Na hii nyumba naye huko ndo hajamaliza. As you want to get that, I'm going to go to my house. Whoa!